Now, Kenyans have expressed their outrage at President Uhuru Kenyatta's latest public outburst while he was in Turkana County. Well, some Kenyans say the president should hold his anger, especially during his public addresses. Well, here are some of the instances where he has been accused of using strong language. This was Wednesday when President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto toured the northern Kenya county of Turkana, whereby he went on a tirade. Mtu akisimama hapa aseme tu Uhuru hako na haja na mafuta ya wengine, ashindwe na shetani mshenzi. Mimi watu wasiwe watu ambao watakuja kudanganya wa Kenya. The president is said to have been responding to opposition leaders who had earlier visited the county, claiming continued suppression and marginalization of Turkana region economically. Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge. Mimi ni kuweka naweka kidole. Alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya hiyo siwezi. Na msiwe watu ambao mtasikia porojo. And this being a campaign season and political propaganda at play, the head of state made it clear. Kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Eh. Kura ni kura na tutakuja kuomba kama wengine. Mtupatie, mkose kutupatia. Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana. Dunia itaendelea. Au ni namna gani? Striking medical doctors now past 3 months equally received a dose of the presidential fury. Mimi nawauliza murudi kazi, mukikosa kurudi kazi, ni nyumbani mutaenda na tutatafuta madaktari wengine. In November 2016, President Uhuru Kenyatta was equally caught on camera, seething with anger. That is his thinking. You know, you must understand a man and his thinking. Backwardness. Backwardness. Pettiness. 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 You know, at State House in October, he took the Auditor General head on. Yani mjinga ni nani? Surely. But the Kenyan government and the US government have colluded. Na huyu anasema anaenda anataka kwenda ku interrogate Federal Reserve Bank of New York. Guy, anyway. And in September, while attending the burial of former cabinet minister William Olentimama, he cornered a church leader. Mimi nataka nikuambie bishop, kwa sababu wewe unataka uongoze roho, lakini kuongoza roho lazima pia uongoze maisha ya watu. Umoja ni kitu muhimu, muhimu sana. Na mimi naungana na wale wote ambao wanasema tuwe na umoja ya Wamasai, tuwe na umoja ya Wakenya, naungana na hawa sana. Lakini kusema umoja bila maendeleo, hiyo ni ujinga ya mwisho. October 9th, 2014, when the president returned home after appearing at the International Criminal Court at The Hague, he castigated civil societies, accusing them of being unpatriotic. And we will not join the ranks of you ambao mnaenda kulamba matako ya wengine kule. Ndio upatiwe pesa. Na kazi yako ni kwenda kutukana nchi yako, kutukana serikali yako. The president's public outbursts are raising questions about the extent to which they can be cited in relation to chapter 6 of the constitution on integrity. Watch a media waseme vile wanataka kusema. They would be bothered about small things, my friend. Duncan Hemba, KTN.